How are you doing, my? Just got the bug, and my name is Ben Mashnyambu. What I want to say is that we don't feel well. At the police, we don't feel well. Na venye kunaenda huku ati by siku we kwa nyumba, lakini tutaona hapa wapaende vizuri, lakini serikali sasa tuangalie hapa, si tuona huku venye huku tunakaa tunalala huku tunashinda hivyo, na ingine ni kukua huku nyumbani kuna kaa tu hivyo, lakini sasa tukisi zimwa nyuma sijali ati kini serikali kwa nguvu. Lakini ukiona hivyo tumekaa tu hivyo, sasa tutadaiai sasa hivyo hivyo tu, lakini tunajua vile tutaenda tu, serikali itatusaidia. Yes, lakini sasa shida ni moja tu, kutokea hata mtu aende shamba mgonde, yani ndio tunakula. Unajua ukikataa kwenda hakuna kitu utaweza, juu ile kitu tutaenda hivi itaanza kuspoil, and that tutamake kitu ingine ambayo si happen. Kazi tunataka serikali ianze kazi at another 6. Yes, and don't forget to subscribe on the Mashnyambu. Thank you.